Afueni kubwa kwa polisi wa Kenya baada tu ya ripoti mpya kutoka ambayo inasema kwamba United Nations itaweza kuongeza polisi zaidi. Muungano huo ukionekana kwamba utazidi kusaidia basi pale Haiti kuhakikisha kwamba inaweza kupambana na kikosi cha magaidi ambacho kimekuwa kikizidi kufanya mambo yasikue mazuri kwenye eneo la Haiti. Kama unavyofahamu, Haiti ni nchi ambayo haijakuwa ikipata amani sababu tu ya magaidi ambao wanasumbua eneo hilo. Kama tu taarifa ya kampuni ya gazeti ukipenda ya kenyans.co.ke ilisema kwamba UN adjust the number of police needed for Haiti mission from 1000 to 5000. UN adjust the number of police needed for Haiti mission from 1000 to 5000, na hii inaonekana kwamba itaweza kuhakikisha inasaidia moja kwa moja wale polisi wa Kenya ambao wana mpango wa kuelekea pale Haiti kupambana na genge hilo la kigaidi ambao limekuwa likithiri eneo la Haiti kwa muda mrefu. Hii ni afueni kubwa sana na hii ni furaha kubwa sana kwa polisi wa Kenya sababu wanazidi kupata msaada zaidi.